Forms are being given from today, the order of next month, Baka bid next month. Why are you coming out of you become a forms in Asia? I think what you have to ask quite a ask. No ministry to quality was the way that I have. Kwa sababu barabara ni kuweke kwa website yona kutumia siriri elfu ishirini elfu twenty bob mnasema moja to weke hapo, but you are becoming stupid. Amuoni nyinyi mnakuja mnakuwa wajinga. Sasa kama nyinyi mnafanya nini hapa, na nini mnaona natoka hapa, mnafanya nini hapa? Mnataka forms? Forms mnataka? Na raidi iko baadaye na nyinyi mko hapa? Toka hapa nyinyi wote, enda huko kwa raidi. Toka hapa. Wana wana kwenda kwa raidi bwana. Toka hapa, mtoke hapa, hakuna raidi iko hapa. Wewe umesikia? Niambia mtoka. Wewe mrefu na forms. Toa hii watu yote hapa. Wewe. Waremavu mkuje kuja siku ya mwisho, si leo toka. Sasa hivi watu ni wengi. Waremavu mkuje baadaye. Waremavu kuja. Toa watu kwa hivi mama. Hebu songa hivi. Songa hivi tusisukumane. Ah, so ah tutakusema. Enda. Asala. Enda mkuje leo. Hakuna mbele kwa mlango gani. Thank you.
Hey!